Kwa hii ndo structure ya koti yako, ambapo hii ni dati. Hapa tume shape, hii ni tumbo. Hapa ndo kuna button. Sawa, hii ndo lapel. Huu ndo mfuko wetu. Hii wanasema ni upper pocket. Sawa. Hapa sasa, hapa kwenye mfuko wetu hapa kuna mfuko wetu ule wa huyo ndo ka pocket chetu haka. Sawa. Kitu ambacho tumesahau hapa ndo kuna ile bega. Hapa ndo tumepima hips. Hii ndo iliyozidi 1.5. Inazidi hiyo. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza kukata koti yetu ambayo ni 6. Tutaendelea kukata nyingi na nyingi.